can't fake the beat. Ndugu wananchi, kwa heshima na taadhima nimesimama mbele yenu kuomba kula zenu niwe kiongozi wenu. Najua mmeshiba kahawa, mkinichagua nitahakikisha mlo moja kwa siku inakuwa mazoea yenu. Nitafurahi mkinishangilia huku mkiwa mna njaa na mmevalia mavazi yaliyochakaa. Nitawapangieni bei za mazao yenu wakati wa kuuza, ingawa sikuwasaidieni wakati wa kupanda. Nitapandisha kodi za mafuta na vipuri vya magari, nauli za mabasi na daladala zipate kuwa juu zaidi. Mfanye na mazoezi ya kutembea kwa miguu, msiwe legelege na wavivu. Sabuni kubwa kubwa na madaraka nitawapa ndugu zangu, hata kama hawajui kusoma na kuandika, vyeo nitawatunuku. Nitawapongeza waheshimiwa wanahabari watakaoacha kutetea maslahi ya wanahabari mjongoni. Nitahakikisha gharama za masomo zinapanda juu zaidi ili kudhibiti weledi. Wasome tusiwe wengi, nipate kukihifadhi kiti changu cha uchaguzi. Matajiri hawatahukumiwa mahakamani, ni maskini tu ndio watakaokwenda gerezani. Nitajimegea ardhi kubwa kubwa hata kama si halali, na wale watakaohojihoji wataishia gerezani. Nitawatunuku nishani watumishi wa ardhi watakaouza kiwanja kimoja kwa watu kumi. Nitatangaza rasmi maskini hana haki ya kugombania ardhi na tajiri. Nitahakikisha naongeza idadi ya watu wasio na ajira nchini. Nitaweka mabango kwenye kila ofisi, kama hauna pesa ya hongo, ajira haipatikani ng'oo. Nitahakikisha pasipoti mnalipia zaidi ya halali, na mkijifanya atakukuu wazuri, nitawekewa vikwazo na ahadi hata miaka miwili. Nikusaidie nini? Nimefuata pasipoti yangu. Naitwa nani? Naitwa Mr. Mbarak. Kweli, naona umeshalipia. Ile unatakuwa utoe chochote ili niweze kukupa pasipoti yako. Unamaanisha nini? Wewe si mtu mzima bwana. Utoe chochote, mkono mtupu haulambwi. Lakini pesa halali nimeshalipa. Kwa hiyo siwezi kuongeza kingine zaidi ya hicho. Na pia nikiangalia hii karatasi, naona picha sio ya kwako. Kwa sababu naona kama ana makengeza hivi, tofauti na sura yako. Sasa kinachotakiwa, chukua hii karatasi yako, uende ukabandike picha ya kwako, halafu uende mahakamani ukaape upya, utaniletea mwezi ujao. Leseni za udereva hazitotolewa kirahisi rahisi, kwani uliambiwa ni mahindi ya mabisi yapatikanayo kwa shilingi 200. Nitahakikisha polisi mnaingia bure na mnatoka kwa kugharamika, huku mkiwa wenye furaha mnacheka. Biashara ndogo ndogo kando ya barabara, kupisha gari langu la kifahari nitakapokuwa madarakani. Mrudi vijijini mkalime magimbi. Nitawatimua wachimbaji wadogo wadogo machimboni, mnatoboa toboa mno ardhi, wende vijijini mkalime nanyi. Nitahakikisha hospitali zinakuwa na dawa wakati wa kampeni. Nitahakikisha wagonjwa wanalala watatu watatu kitanda kimoja. Wafanyakazi wa serikali yangu, mishahara nitawalipeni hata tarehe 36. Mwiko kugoma. Ukiona maisha magumu, mtafute wa kukupa rushwa.
jitahidi usikamatwe na wenye kuona. Nitaanzisha mradi wa kupeleka twiga, ndovu na ndege tausi kutalii ughaibuni. Fedha ni sawa na jino na dhahabu, ukiwa nalo lazima ukenue ionekane vizuri. Watajuaje utajiri wangu wa maliasili? Nitahakikisha naongeza mapato ya serikali yangu kwa kuwatoza ushuru wauza mandazi na mahindi ya kuchoma, kasoro wauza kahawa tu, kwa kuwa nami na kunyonga kwa mzee Sarehe pamoja na marafiki zangu Idi Kondo, Useni na Mzuzu. Wafuasi wangu sitaki mvae sale, nina uhakika wa kuchaguliwa bila ya kupingwa, maana sera zangu ni nzuri, ninajua kujinadi na nimewavutia wengi.